Naitwa Kaingu Kazungu kama mpiga picha au kama mwanaspoti. Yes, kama wale ambao walikuwa wajui, wale wanaonaga Kaingu hapa mtaani akifanya shughuli zake 1 2 3. Kaingu alikuwa photographer mkali, alikuwa ni cameraman mkali. Hebu ueleze kuhusu safari yako ya ukameraman. Ya, kwa majina naitwa Kaingu Kazungu kama mkubwa wa photographers. Kusema kweli msimu huu ninaona watu wengi ni kama ni kuzembea, wamezembea sababu sherehe zimenoga zaidi. Kila pahali ukifika, mwenye alikuwa na kambuzi kake utamkuta anakatoa ngozi, mwenye mfugaji wa kuku anamtoa manyoya. Ukiangalia mwenzako sura hazifanani, mtatofautiana sura, lakini tukifuatilia sana mnakuta mnapigana nyinyi kwa wenyewe mandugu. Siasa zimekuwa nyingi, mambo ya Raila bwana sahau. ODM hii basi watu wengi walichagua chama cha ODM, wengine wakachagua vyama vya Wiper, wengine wakachagua chungwa moja bora, wengine walichagua moja bora. Kwa siku maisha yamekuwa magumu sana. Wewe mwanadamu, tumbo yako haiwezi toshwa na ndizi moja, au tumbo lako litoshwa na chungwa moja kabisa. Hiyo tumefuatilia tukaona ni uongo kule sehemu ya mashinani. Kesi nyingi zinapelekwa kule, faili zimejaa tele, kunakuwa hakuna ukweli wowote. Hata kama ni kazi, wafanyikazi wengi wanasema sisi haturudi kazi mpaka tusikie mishahara imeongezeka. Na hivyo sisi ndio tunavyoomba kazi, uhuru na kazi. Uhuru, bibi anategemea uhuru, uhuru naye anategemea baba naye anategemea mama. Sisa zote bunduki ziko mikononi tu. Bunduki nafuu uwe mnyama hatari, lakini bunduki si ya kulenga mwanadamu. Sasa tumekuwa tukiona hawa wanajeshi wamekuwa wakitumwa kutoka nchi ya nje. Wengi tumekuwa tunawaogopa na kutufurusha sisi wakaaji. Wengi kusahau wazee wa mitaa, wengi wao kusahau hata wazazi, watu wengi kusahau hata wana wao. Wakati unapolala huwezi angalia ni mtoto wa nani naye lala naye, au ni baba ya nani ninayeongea naye, au ni mke wa nani nitakayempokea. Sia gani kwa wakazi wa Maungu? Ni mchapakazi kwa idara mbalimbali. Nimewahi kuhudumu kama director office. Nimekuwa na maskari paka kule upande wa nchi ya Tanzania, askari kwa kupangwa maeneo tofauti kulinda wananchi. Sababu kila mwanadamu anacholilia kitu, alafu ukipewa uwe hutaweza kukitumia. Unapokivunja kile kitu, basi inakuwaga ni madharau makubwa. Inakuwaga ni madharau makubwa sana. Wewe kama unashindwa kupiga simu, kunao watu wanajua kuzipiga, kunao watu wanakuwaga nazo nzuri zaidi kushinda wale wengine wanaonekana wakijigamba huko mitaani. Heshima pia nayo ni kitu cha bure. Unapokuta mke wa mwenzio, jaribu kumheshimu aweze kuheshimu tu ndoa. Sisi kazi tunaiweza na tutaendelea kuifanya zaidi hiyo kazi. Asante. Kaingu, umeoa? Mimi kusema kweli nimewahi kuoa kule sehemu ya Kilimanjaro. Kipendacho roho kweli, huwezi kula hata nyama mbichi. Jambo la pili, hata maji huwezi beba na gunia, au hata moto huwezi beba hata na gunia. Asanteni. Chochote kile wewe unaona uko karibu nacho, jaribu kukiokota na kukiweka vizuri sawa anavyosema Kaingu, niangushie ni rokote. Basi ukumbuke utakapokuwa umeangusha mwingine akarokota, hutaweza kumnyang'anya tena, kwa sababu yeye alikuwa akitumia neno angusha ni rokote. Inategemea ni maeneo gani utakuta umeangushiwa. Mahali nyingine unaweza tembea uokote milioni, mahali nyingine hata uokote malaki zaidi. Malaki hayo wewe ndio utajua utakaoamua. Sasa Kaingu, hebu tuombe tufunge kipindi, tufungie na maombi. Haya basi, liwe jina la Baba
Baba, hivi sasa tunaingia kwa maombi. Kila mmoja anayekiri makosa yake kuwa yeye ni kama anaishi Kenya kama Mkristo au anaishi Kenya kama Muislamu, Baba tunaomba uende Baba, katika jina la Yesu tunaomba uende ukakuwe mlinzi katika hao wanadamu, katika hizo dini mbili ziende zikaweze kuelewana. Mkristo anapoingia kwa dini ya Kiislamu, Muislamu naye amuone kama ndugu. Muislamu naye anapoingia katika kanisa pia naye ende akaweze kuonekana kama mwanadamu. Zote zinakuwa ni ndoa. Na ndoa tunafanyaga ndoa za kudumu milele. Si leo na leo bibi ameenda. Mwanamke aliolewa jana, ikifika asubuhi unasikia accident imetokea, inakuwa ni maiti. Ni huzuni mkubwa sana. Sisi tunao huzuni kubwa. Niletee mwanadamu aliye hai. Sisa yote huzuni, kula hatuli, mate tukiameza ni machungu karibu ulimwengu mzima. Mzungu ana uwezo wa kuumba mwanadamu, akakuumba mfano wako, lakini roho peke yake akashindwa kuipata kwa duka. Amina. Mungu akuwe mlinzi katika roho yetu. Anayekupenda na wewe mpende. Mahadui wanaotutishia wakati wa usiku, basi hata sisi nasi wakumbuke, hata sisi nasi tutakuwa tunajihami mpaka tuwe tutajua ni wakina nani wanaotaka kutunyanyasa hizi nchi ambazo tuliwachiwa na mababu. Majumba ya kifahari tunayaona kila pahali. Sasa Kaingu, amina, wacha mimi kuomba. Sasa nikuulize, ile kamera yako ulipeleka wapi? Kamera yangu kusema ukweli, ningejaribu kusema wajaribu kunichunguzia katika majumba yaliokuwa yakionekana kama store, sababu ni vitu ambavyo vinapatikana kule nchi ya Tanzania, na ni vitu vinakuaga vinauzwa ghali mno kwa mtu ambaye anaelewa. Sababu ukiangalia tunakuwa tunafanya hiyo kazi tukifurahisha watu. Wakati mnapotuletea watu wakiwa walemavu, tunashindwa. Mwanadamu huyu mguu kakatikaje? Au mwanadamu alivyozaliwa ikawa tofauti kubwa na wengine jinsi walivyozaliwa. Kabisa, asante sana. Asante. Amekuwa ni Kaingu mwenyewe ndani ya studio. Kaingu, umesema ni Kaingu, majina ni nani? Mimi kwa majina naitwa Kaingu Kazungu, kama mpiga picha au uniite mwanaspoti. Kazungu Kaingu kama mwanaspoti. Asante sana kwa kuwa nasi ndani ya studio. This is DJ Aital Live. Till next time, bye bye.